Leo nataka tuifungue matimita tuone ndani kuna nini, lakini pia kwa kufungua matimita yangu mimi ina tatizo kidogo, nitaenda kuifix. Za kwanza hii button imeingia ndani. Swala la pili ni kwamba sina nyaya za hapa, namaanisha probe sina, so tutaenda kurekebisha, lakini pia tutaenda kuangalia ndani ile. Okay, fungua inakuwa kama hivi. Tunafungua nati. Okay, ndani ndo iko hivi, na batani yangu ambayo ilikuwa imeingia ndani hii hapa. So naenda kurudishia batani. Batani tushairudishia kama hivyo, lakini pia nyaya, naenda kuweka nyaya hizi. Hapa pana speaker, hapa pana battery, hapa pana ubao, hapa pana fuse. Ndio hivyo tu. So tutaenda kuifunga.